Namshukuru Mungu tena usiku wa leo kwa kutupatia fursa hii na nafasi hii. Ni jambo la kumtukuza na kumpa sifa kwa wema wake na fadhili zake. Kuiona siku mpya na mwezi mpya. Tumemaliza dakika 10 tu wa huu mwezi mpya. Amen. Na siku mpya. Situmpe Mungu utukufu wa makofi. Haleluya. Apewe sifa mwana wa Mungu aliye hai. Si jambo la kawaida, ni neema ya Bwana imeweza kutufikisha mahali tulipo. Ndio maana Mungu kumbe akaruhusu tuongee mambo ya neema tu. This is the last of this month. The last week of this month. Tumekuwa tukaongea kuhusu recognizing God's grace. Na tukaona ya kwamba God's grace, the first grace tuliona, it's the grace of forgiveness. Mungu alitusamehe, na ni kweli ametusamehe. Na tukaona ni kweli Mungu alituokoa, na ni kweli alituokoa. Bwana Yesu, hiyo ni samahani, alitusamehe alafu akatukubali tena, akatupatia uwepo wake, na tukaona akatupatia nguvu za kufanya mambo, na akatutangazia ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na jana tukaongea kuhusu faida za neema. Tukaona faida ya kwanza, it's about forgiveness. Faida ya pili is about salvation. He saved us by his grace. Na faida ya tatu tukaona he sustained us. Yeye Mungu alitusustain kwa mambo fulani, akatuwezesha kuyafanya. Also he healed us. Alituponya. And he transformed us. And also he liberated us. Na tukaona also he gives us different kinds of graces in our lives. Na tukaona also he gave us power so that we can live in a godly life. Na mwisho tukaona ya kwamba the benefit of grace, he called us and he used us. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo nataka niongee kwa muda mchache why we need God's grace. Kwa nini tunahitaji neema ya Mungu? Kwa sababu tumeona faida yake na tumetambua. Maana neema iko na scriptures nyingi sana. Na kuanzia mwanzo, kitabu cha Genesis kuendelea paka Revelation, kimejawa na neema na kinaongea kuhusu neema. Mambo yote yaliyofanyika na wale waliokuwa wakifanya, ni neema ilikuwa inawasaidia. Wale wote tunawasoma wakiacha legacy, tukiwasoma kama role model. It was about the grace of God. Iliwasaidia kusababika paka wakaacha legacy, wakasomeka. Leo tunajitamani kufanya mambo kama wao. Leo tunatamani kuitanishwa na wao. It was only the grace of God iliwasaidia, kwa sababu wao ni wanadamu kama sisi, na walikuwa na nyama na mwili kama sisi. Haleluya. Tunamwona mtu kama Danieli, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alipata neema, akaomba sana. Neema ilimsababisha Elijah akaomba sana. It was the grace of God. Lakini Yozamana sasa, alikuwa na nyama kama yetu, alikuwa anakula kama sisi, alikuwa anaongea kama sisi, aliishi kama sisi, but neema ilimfanya akaomba sana, kiwango kile alipoingia kwa ikulu na kusema hakutanyesha mvua. Na ile neema iliyokuwa ndani yake ya maombi ikasababisha atamke yale mambo yakatendeka. Joshua alikuwa mtu kama sisi, lakini alikuwa na neema kiwango kile anaambia jua lisimame, na jua likasimama, vita vikaisha. Paka vita vikapigana vikaisha. Na ukisoma jiografia, jua huwa alisimamaji. Ni nini kinatembea kwa geography? Kwa wasomi wale mmepitia skuli, hata kama ulichungulia. Ni nini? Nini huwa kinatembeaga? Ni jua. Ardhi, ndugu. Wewe ulisomea wapi? Earth. Ulimwengu si ndio unazungukaga. Sasa Joshua kusimamisha jua, mimi ni kama alisimamisha dunia. Maana jua huwa alitembei.
jua linakaaga tu limesimama. Si ni kweli? Wale tumesoma kidogo. Hata kama hujasoma si unasikia sasa unasoma. Dunia huwa jua huwa linasimamaga. Sasa kitu alichosimamisha kulingana na geography ni ulimwengu. Ulimwengu ndo aliusimamisha. So huyu mtu alikuwa na neema kiwango kile anaambia jua lisimame na ni ulimwengu unasimama. Alikuwa na neema Elijah kusema mvua isinyeshe. Yani anafunga mbingu, mawingu yasinyeshe mvua. Maji angelikuwa yashuke arudi barafu. Paka siku ile atasema. Ni neema. Ni neema ilisababisha, si kwamba Musa alikuwa na kitu mwanadamu tofauti na sisi. Lakini ni neema ilikuwa juu yake paka fimbo yake ikawa inasimamisha, inatengeneza njia. Anapiga jiwe linatoa maji. It was the grace of God. That's why we need grace ya kutufanyia mambo beyond human understanding. Kuna vitu hauwezi ukafanya pasipo the grace of God. Kuna mahali hauwezi ukafika pasipo the grace of God. Kuna kukubalika hauwezi kukubalika pasipo the grace of God. That's why tunaposema why we need the grace of God, that means ya kwamba the grace of God is very important in our life. Afadhali unyimwe vitu vingi vyote lakini usinyimwe neema. Kwa sababu ukipewa neema hata itakusaidia kusimama katika wokovu. Ukipewa neema itakusaidia kufanya vitu ambavyo usingeweza kufanya. Yani neema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Amen. It's like a gift ambaye ametupatia tuanze kufanya vitu tu. Na ndio maana unafanya vitu watu wanakushangaa. Wanasema huyu mtu kweli ni mwanadamu. Imetendekaje? Lakini watu wasiokuwa na ufahamu ya kujua kwamba it is the grace, ndio maana watajiuliza mambo. Wanakushangaa haujasoma lakini kwani ndio umefanikiwa. Na wale ambao hawajasoma, wamesoma, wamechapa. Ni neema imekusababisha ukafanikiwa. Kwa sababu neema ikishuka kwako, haiangalii status za maisha yako, haiangalii masomo, haiangalii wewe ni nani, umezaliwa wapi, ulizaliwa vipi. Neema ndio imemfanya Daudi akawa nani? Mfalme. Daudi alikoko ni mtoto amezaliwa. Soma 51 itakwambia. Hakuzaliwa vizuri. Hata anasema kuzaliwa kwangu ni maovu. Siseme alizaliwa na miguu. Maana uelewe nikisema hakuzaliwa vizuri. Anatubia dhambi ya mama yake. Lakini angalia neema haikumwangalia vile amezaliwa. Ilikuja tu ikamchukua ikampeleka paka kule juu. Akawa mfalme. Neema ilimtoa Yusufu gerezani paka akafika kwa prime minister. Neema, the last born, ikamfanya kuwa a great man. That's why we need grace. Kwenu vile kuna uganga na uchawi unahitaji neema. Upenye katikati yao. So unaona vile unaniangalia vizuri. Nasema kwenu vile kuna uchawi na urogi unahitaji neema ndio ufanikiwe kwenu. Amen. Wewe uone vile mnalaniwaga kwenu. Uone vile unakasirikwaga. Uone vile watu hawakuwazii mema. You need the grace. Kwa sababu grace ikiwa kwako inakuwaga sufficient kwa mambo yote. Yani inakuwezesha kufanya vile vitu ambavyo hawana. Neema ikiwepo kwa maisha yako, hata kama kwenu hakuja kwa kiongozi, utakuwa kiongozi tu. Amen. Haleluya. Amen. Ni neema. Ni neema. Only the grace. Si kwamba umesoma sana, si kwamba tuko genius, hapana. It's the grace of God. It's the grace of God. Nasoma historia ya mtu mmoja, ni MP wa Embakasi, anaitwa nani? Babu Owino. Niko nasoma background yake. Background yake, kama ingekuwa watu wanakuwa qualified na backgrounds, hangelikuwa MP. Kwa sababu alikuwa ni mtu anaishi kwa slums. Lakini angalia neema ilimbeba. Si kwamba hata anajua siasa vizuri. It is the grace of God. Imembeba mpaka akawa MP. Na itambeba mpaka mwisho atakuwa rais. Si tuko hapa tutaangalia. Si tuko hapa tutaangalia. Ama una mpango wa kuondoka kesho? Ama una mpango wa kuondoka tukuimbie tuonane sisi mapema. Si tuko? Amen. Bado hatuna mpango wa kuondoka, maana tunaaminia Mungu kufanya mambo makubwa kupitia
Neema. Sema amina. Itamuinua tu. Bora awe na ulinzi, Mungu amlinde tu, asiondoke mapema, lakini neema itambeba tu. So the grace, we need the grace. Why do we need grace? Number one, we need grace for transformation. Tunahitaji neema ili tuweze kubadilishwa. So without grace we cannot be transformed. That's why we need grace. Titus chapter number 2 verse number 11. Tito. Titus. Tito. Umefika Tito 2:11. Maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa. Tuendelee. Ama imefika mwisho. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hallelujah. Praise the Lord. Tunaenda mpaka 14. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye aliyejitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake mwenyewe walio na bidii katika matendo mema. Sasa turudi 11. Imesemaje 11? Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa. The grace ambayo inaletaga salvation imefunuliwa. Kwa nini imeachiliwa? 12. Imeachiliwa nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Neema inakufundisha, inakupatia uwezo wa kukataa. Na the moment umepata nguvu ya kukataa, that means ya kwamba you are transformed. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to the Lord. Amen. That's why we need grace, so that we can be transformed. Ili tukatae tamaa ya dunia, tukatae, tupatanishwe na tupate kuwa na kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. That means ya kwamba we cannot be transformed if we don't have grace in this time, ama in this earth, ama in this season. Hallelujah. Hatuwezi kubadilishwa pasipo neema. Hawezi kutumika pasipo neema, kwa sababu ni wakati mwovu. Ni nyakati za mwisho, ni season ambayo watu ndo wanapenda maandamano kuliko kupenda Mungu. Nafikiri ingekuwa sahihi watu wangekuwa wanaandamana kuingia kanisani kuabudu, ingekuwa vipi? Unajua ile ni kuibiwa, umeibiwa. Ufatie vitu, hata ukikufia hapo unaenda jehanamu direct. Lakini ungekuwa umeandamana kwa sababu ya Kristo. Mimi simwachi Kristo. Useme akufa niko tayari kwa ajili ya Kristo, ulio ndani ya Kristo, wafikiri utaenda wapi? Usiona mnajifanya kwa sababu mna support hiyo. Amtaki nasema sasa. Nasema hivi. Wewe unafikiri sote Gen Z na watu wote duniani tungepewa kuandamana kwa sababu ya kukataa dhambi? Tunaandamana, tunasema hatutaki dhambi, hatutaki shetani, hatutaki ibilisi. Hallelujah. Afu mashetani anatulipua hapo. Ulipulio, ukikufia hapo ukisema hautaki shetani, wewe unafikiri direct unaenda wapi? Sasa wengine tunakufiwa tukisema hatutaki fulani. Na sio fulani ana mbingu yako. Lakini tukipewa neema, tunabadilishwa nia zetu. Fikra zetu zinabadilishwa. Tunaanza kuwaza kama vile Mungu anataka. Tukipewa neema tunaanza kuishi kama vile Mungu anataka. That's why without grace hata kusimama imara huwezi. Na kama kuna kitu unastahili kujiombea, jiombee neema. Neema ya Mungu
itransform maisha yako. Neema ya Mungu ibadilishe akili zako. Neema ya Mungu ikusababishe kukataa hata dhambi, kukataa maovu, kusema nimekataa, nimesimamia haki, nimesimamia kusudi la Bwana. Maana neema hiyo inaposema tumeokolewa kwa hiyo neema, according to 2 Corinthians chapter number 12 verse number 9, tumeokolewa kwa ajili ya neema. So the grace imetutransform na ikatupatia maisha mapya. So kama si neema basi hatuwezi kuokolewa. Kama si neema hatuwezi kubadilishwa. Haleluya. Amen. Leo unajua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni nini? Kwa sababu ya neema. Maana ulibadilishwa mawazo. That's why hujaenda kwa club. Leo ni Members Day, ni Friday, Black Friday. Sijui Black Friday, inaitwa Black Friday ama Black November. Leo hata watu wa mataifa wamebiashara wameweka offer. Sasa hii usiku wametuwekea offer. Utaona watu watamiminika kwa supermarket kesho wanangojea offer. Sasa dunia inaweza ikaweka offer. Je, mbingu? Ama ni uongo leo? Si kesho uende supermarket uone. Kuna offer imeachiliwa leo usiku. Sasa na wana time saa 6. Malango ya siku ndo wanaachilia offer. Hata petroli ikiwa inapandishwaga saa 6 usiku. Mkiamka asubuhi ukuta ilipandishwa. Sasa wewe saa 6 usiku unafanyaga nini? Ni nini unatengeneza anga yako? Vipi? Ndio maana unahitaji neema hata kuamka usiku ujiombe. That's why you need grace. Tukisoma 2 Corinthians chapter 3:18. 2 Corinthians chapter 3:18. 2 Corinthians chapter 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tubadilishwe tufanane na mfano huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Neema, it can change your life. It can change your life. Ili uweze kufanyika nini? Nasema kwa uso utiwao utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tubadilishwe. Tunapobadilishwa tufanane na huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kitakubadilisha? The grace. Inakubadilisha kuwa katika ile umbo Mungu amekusudia uwezo kuwa nalo. Maana kuna vile Mungu alituumba. Ndio maana namalizia aliye Roho. Kuna vile Mungu alituumba, alimuumba mwanadamu katika shamba la Edeni akiwa roho. Lakini neema ilipomuondoka akarudi mwanadamu muasi, mwenye dhambi. Ndio maana akajitafutia msaada. Unajua neema ikiondoka unaanza kujitafutia msaada. Neema ikiwepo Mungu anakupatiaga msaada. Na ndio maana tulipookolewa sasa tunamtegemea nani? Mungu, maana ndio mwenye msaada wetu. Lakini wakati ule hatujaokoka ndio maana ulikuwa unaenda kwa mganga. Sasa hii tukiambiwa tuvue mashati hapa na blouse utashangaa. Vile watu wana machanjo kwa mgongo. Ama nasema uongo? Sasa hii tuambiwa vua blouse, vua shati, uone chanjo kwa mgongo. Uone machanjo, utafikiri huyu mtu alikuwa anapigana na nani? Alikuwa nguru na paka ama utashangaa ni chanjo. Maana kila mwezi lazima chanjo zingeingia chwa. Na huwa anapigaga 3. Ama nasema uongo? Huwa anapigaga chwa. Wewe angalia tu. Huwa anapigaga 3. Ndio ziwe 3 + 3 6. Namba ya shetani. Sinikwambia 6 ni namba ya shetani. Weenda uchunguzi, sikwambii uangalie sahi. Usituletee aibu, enda na nyumba yako tu, utaangalia tu. Pale walikutia chanjo utaona ni 3, 1, 2, 3. Lakini neema ilipokuja imekubadilisha, haukai kwa chanjo tena. Amen. Kweli uko na chanjo, lakini ulimwengu wa kiroho zilishafutika, ni alama tu zimebakia. Ni ile alama. Lakini chanjo, nguvu ya chanjo imeisha. Ni neema inakubadilisha. Sema amina. Sema nibadilishwe na hiyo neema. Sema neema ya Bwana imtransform katika jina la Yesu.
Number 2, why do we need God's grace? Number 2, we need God's grace in the time of trials. Tunahitaji neema ya Mungu wakati wa majaribu. That's why we need the grace of God ikae na sisi, iwe katika store ya maisha yetu. Maana kila mwanadamu atapitia majaribu. Mungu akujaribu, yeye si wa kujaribu watu, hata anasema mwenyewe. Lakini majaribu tutayapitia tu kwa sababu ni safari ya imani. Na pasipo neema hauwezi kustahimili pamoja naye. Na ndio maana kwa nini watu wanashindwaga na majaribu? Kwa sababu hawana neema. Mtu aliye na neema hata akipitia majaribu utamjua. In fact anakuwa kama ndo wakati anapitia vizuri. Kwa nini Paulo anatuambia tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa? Kwa sababu anatuambia watu walio na neema. Haambii kila mtu. Anajua watu walio neema watakuwa tayari kwa wakati wote. Hallelujah. Amen. Na ndio maana tunaposoma 2 Corinthians chapter number 1 verse number 8. 2 Corinthians chapter number 1 verse number 8. Maana ndugu, hatupendi msijue habari za dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Tuendelee. Naam, si wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuae wafu. Tusikie tena. Aliyetuokoa sisi katika mauti namna ile, tena atatuokoa, ambaye tunamtumainia kwa kuwa atazidi kutuokoa. Tuendelee. Unaona neema vile inafanya kazi. Nyinyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tuliopewa sisi kwa msaada wa watu wengi, watoe shukrani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimemsaidia hawa kina Paulo? It is the grace of God. Maana walifika mahali wakavunjika moyo. Turudi hapo nani usikie vile anasema mstari wa 8. Maana ndugu, hatupendi msizijue habari za dhiki ile tuliyopata katika Asia. Kumaanisha hawa watu walipata shida, lakini hatamani watu wajue. That's why nikakwambia wokovu haimaanishi utapata shida. Wokovu haimaanishi utapitia majaribu. Na ukiona umeokoka na upitii majaribu, ndugu jipange. Wokovu wako ni fake. Dada jipange, wokovu wako ni fake. Lazima upitishie majaribu. Na ndio maana unahitaji neema wakati katika kipindi kama hicho. Sasa unasimama imara. Paulo amesimama anasema, sitamani mjue ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, nguvu zao, hata tukakata tamaa ya kuishi. Ukisikia apostle anaongea kukata tamaa ya kuishi, ilo jaribu si la kawaida. Si lile la kufungiwa nyumba, si lile la kudaiwa na tala, hapana. Ili nakufanya paka unashindwa kuja kanisani hata kwa sababu message za tala zimejaa kwa simu yako. Na sisi endi kwa ibada wanakwaza kila saa message zao za kudea. Isilo jaribu nasema. Ili jaribu ya kufika mahali wanasema hata kufa afadhali tukufe. Kumaanisha halikuwa kawaida. Lakini angalia vile Mungu anawasaidia kwa sababu ya neema yake. Mstari wa 9 tuendelee. Naam, si wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu. Yaani wakuwa washaji hukumu, sisi tunakufa, tunaondoka, tukai tena. Tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuae wafu. Though wakategemea the grace of God. Wakajua sasa mahali tumefika, we need only God. The grace of God ndio itatusaidia hapa. Mungu ndio atatusaidia. Na hapo ndipo unastahili kuwa na neema. Kwa sababu kuna kipindi kinaitwaga the time of trials. Kipindi cha giza. Huo kinakujaga kwa kila mtu. Hata uokoke, ujazwe na roho zinatembea paka kwa mikono, ukiinosha mkono unaongea kwa lugha. Kuna kipindi kinaitwaga the times of trials. Na huo Mungu anakieshelea with a purpose and reasons. That's why every moment unapoishi na kukaa,
kuomba Mungu, I need your grace in my life. Kwa sababu the time of trials zikija na ukiwa na grace, hata unashangaga vile umepita hapo. Kuna watu hapa akikushuhudia, akisimama akikwambia nilipitia haya na haya, unashangaa na ilikuwaje? Anakwambia mimi hata sijui. Mimi sijui hii shida iliisha vipi. Sijui hata nilipokuwa katika hiyo shida nikoko nakaa vipi. Yaani hata sioni tatizo. Ungelijua. Lakini nini kilificha hiyo matatizo yote? Nini kilimfanya paka akasimama? It is the grace. Amen. Na ndio maana unahitaji grace ili usibackslide wakati wa matatizo. Kipindi unadaiwa, kipindi umeshikwa, kipindi umefikishwa mwisho, neema ikiwa kwako, unaonaga kama hapa ndo Mungu anaanza sasa. Hata unaanza kutia watu moyo, na wewe ndio wakutiwa moyo. Halo? Amen. Wewe hujaona mtu anaitwa nani? Ayubu. Ayubu ndo wakutiwa moyo, lakini anaanza kutia watu moyo. Paka anatia mke wake moyo. Mbona unaanza kama mke wa jinga hivi? Kwani tumtukuze Mungu wakati wa mema tu, alafu watu mabaya tusimtukuze? Anaanza kuwafundisha watu, na yeye ndio yuko kwa majaribu. Ni nini kinamsaidia paka aanze kuwatia watu moyo? Ni neema ilikuwa ndani yake. So jaribu lile halioni kama ni jaribu, anaona kama utukufu mrudie nani? Bwana. Na ndio maana tukiwa na neema wakati wa majaribu tunapokeaga ushindi. Auoni ile matatizo, kazi imeisha, bado unakuja tu unamtukuza Mungu hapa. Siku hiyo kwanza ndo unacheza, Jumapili tulifundishwa kuhusu praising God. Wakati shida imeanza ndo unakuja, unazikwenda paka watu wanakushangaa sema huyu ndugu ni kama amepewa cheki. Si cheki, ni nyumba imefungwa. Kifuli kiko kwa mlango. Wewe unazikwenda tu paka watu wanashangaa. Kwanza ukisikia ainuliwe Bwana, unaanza paka na mikuna, kisha unamuinua kikweli. Kwa sababu gani? Neema iko kwako. Na hii neema haioni mabaya, inaona uzuri wa Mungu. Kwa nini? Neema ikiwa kwako inakufarijigi, na maandiko yanasema kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu wao. Haleluya. Nakuombea hiyo neema. Nakuombea hiyo neema. Nakuombea hiyo neema usiku wa leo. Kipindi cha majaribu pokea neema. Yaani watu wanakushangaa. Huyu mtu anapitia magumu, lakini nikana kwamba yeye ndo anakopeshaga watu na ni madeni. Mama huyu ametoka, mzee huyu ametoka, nakwambia nataka leo jioni. Naja nachukua meza yako, lakini wewe unatoka nje. Haleluya. Tumtukuze Bwana. Kwa ibada unasifu kwanza. Wakati wacha nikwambie, ukitaka Mungu akushindanie, wakati unapitia challenge, keti hata hapa mbele. Njoo hapa mbele. Alafu pasa akihubiri wewe piga amen ya nguvu. Na sisemi ya kwamba wale wanasemaga amen ya nguvu watu na matatizo. Nataka munielewe. Usije ukaanza kumaki. Ukisikia amen unasema ndo wale pasa alisema. Haleluya. Sisemi hivyo. Wewe unakuja unajifariji. Jisahaulishe katika neema ya Bwana. Ukitoka hapa hata huna kidonda cha moyo tena. Lakini unakuja unakaa pale hata simameni kwa miguu yetu, unasimama ni kama unahukumiwa kunyongwa. Pole. Shida nini? Unaanza. Unajua sijui nitalala wapi leo. Agent amefunga na ameniambia nisipolipa ataenda na vitu vyangu. Hiyo unamsifu Bwana ama unasifu mahitaji yako? Lakini mtu aliye na neema hataji mambo ya agent. Hata unauliza wamefunga kifule, wamefunga na wameongeza ya pili. Haleluya. Wewe uko tu. Yaani watu wanakushangaa, huyu mtu ni cheese. Ni neema. Pokea neema. I declare pokea neema. Sema amina. So neema inatusaidia. Angalia Acts chapter number 5 verse number 40 to 41. Tukisoma Acts chapter number 5 verse number 40. Nasemaje? Yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Atupatie hii neema. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaachilia wakaenda zao. Tuendelee. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wastahili
kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Hebu niambie, wametoka kutandikwa, kwanza walikuwa kwa gerezani. Walipokuwa gerezani wakatolewa, wakatandikwa, alafu wakaachiliwa. Walipoachiliwa hawaendi na manunguniko, wanaenda wakifurahia. Haleluya. Yaani tumetandikwa kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Hebu niambie wewe, sahi ukwazo kwa sababu ya Yesu. Hata majirani watajua. Nyinyi mnafikiri kuokoka ni ujinga? Utakasirika, utagombezana. Ni neema umekosa. Na nitakufundisha mtu aliyekosa neema vile ana behave. Alafu utajijua umeangukia wapi. Mtu wa neema hata akikwazwa huwa anampatia Mungu tukufu. Ukiona ukianza kushambuliwa alafu unakasirika, ni neema umekosa. Maana hawa mitume walikoko na haki ya kukasirika, lakini angalia wanafurahia. Wanapingwa lakini wanafurahia. Kwa sababu gani? Wanajua kile tumepingiwa ni utukufu wa Bwana. Na ndio maana jifunze kitu kimoja, never fight back your challenges. Usiwahi fight maadui wako. Hata wakakupinga, wakakuongea, wakakuita shetani, usifight. Furahia. Hiyo neema imesababishwa uitwe shetani. Kwa maana kuna neema hiyo ni kubwa sana. Imetitimisha ufalme wa shetani. Ukiona hata shetani anakasirika na kupatia majina, ni kwa sababu hiyo neema ni kubwa. Wacha kujilipiza. Kuja hapa naachilia utelezi. Nyinyi wote mmenipinga, naachilia mtelezo. Naachilia mashimo mbele yao. Ndugu, wacha wakupinge. Sema amina. Amen. Sikia mtu aliyekosa neema. Hebrews chapter number 12 verse number 15. Alafu ujifananishe uko wapi. Hebrews 12:15. Mtu aliyekosa neema ana behave hivyo. Ukiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengine wakatiwa unajisi kwa hilo. Mtu akikosa neema anaingiwaga na uchungu. Ukikosa neema unaingiwaga na uchungu. Unagombeza watu, watoto vikombe unapiga na neema hauna. Geukia jirani yako, mwambie uko na neema wewe. Hata ukikopa kwa mtu unyimwe, mnajifanya zitaisha. Zitaisha. Ni neema hauna. Sasa unakasirikia kila mtu. Ukikosa neema, hata ukikwazwa kwa plot, utaleta huo makwazo yako hata kanisani. Hata utaki kukutana na Asha. Ukiona Asha amesimama pale unapitia na ule mlango. Maana umekwazwa hata kwa nyumba, unaona mwingine ndio kisharani kingine hichi kimesimama. Wacha ni hepe huko. Ukija pale unakutana na mwingine, huyo unajifanya unaenda chooni. Afu unataka kuingilia hapa kilazima kwa sababu huna neema. Sasa unaona kila mtu ni adui. May God have mercy on you. Sema amina. So tukikosa neema ya Mungu, shina la uchungu linaingiaga. Na ndio maana kama kuna kitu unastahili kujiombea katika safari ya imani, ni neema ya Mungu. Kwa sababu neema ikiwepo hakuna uchungu utakuwa nao. Kila saa utakuwa na furaha. Ukikwaza, ukikosa, ukipata, yani hata kama mwaka huu mzima kuna vitu ulitazamia lakini hujavipata kwa Mungu, ukiwa na neema bado unamtukuza tu Mungu. Hata ukianza kumshukuru Bwana kwa sababu ya neema, wewe hauoni kwamba ulikosa. Unasikia wenzako wanashuhudia, Bwana asifiwe wapendwa, nimemuona Mungu amenisaidia mwaka huu, nilichora mambo fulani na yote yametendeka, hata mingine yameongezewa, mingine hata sikuandika lakini yameongezewa. Na wewe ukisimama yako yote hakuna, hata hii ya kuongezewa hauna. Lakini kwa sababu uko na neema unasimama, haleluya, nimemuona Bwana. Mungu ni wa ajabu wapendwa. Amenipatia uhai na uzima mpaka leo. Yaani ukiwa na neema utakosa kitu cha kushuhudia. Neema ndio inafanyaga watu hata washindwe kushuhudia. Huna neema, sasa una uchungu, nishuhudie nini? Kwani Mungu alinitendea nini? Na ndio maana unasikia uchungu, wengine wakishuhudia unaanza kujifanya tu. Wao ndio wanajifanyaga wana uchungu. Unamtafutia makosa, hivi amekwenda pale kushuhudia tuone nguo yake amevaa. Si ushuhuda, ni nguo tu kwa anaipeleka pale tuione. Ngoja utamuona vile anakaa. Muone hata hajui hata amevaa color clash. Hajui kumatch. Na wewe ukisimamishwa na yeye hata afadhalie mara 500.
Neema umekosa, sasa una uchungu. Neema ikikosekana kwako, chochote kikifanyika kwa mwenzako unasikia kwa uchungu tu. So mimi naomba Mungu aachilie neema kwetu. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Ili usisikie uchungu. Why do we need grace? God's grace. Number 3, when we desire to do more. Wakati tunahitaji kufanya mambo zaidi, we need the grace of God. Kwa sababu you can never do more for God or for yourself without the grace of God. Hawezi kufanya zaidi pasipo. According hata ukisoma 1 Corinthians chapter 15 verse number 9. Paulo ni shahidi wa mambo hayo kabisa. 1 Corinthians 15 chapter number 9 verse number 9. Paulo ni shahidi, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu si bure. Ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Maanisha ukitaka kufanya mambo zaidi, itisha neema. Only the grace of God. Wacha ati baba naitisha upako, itisha neema. Baba nipatie neema ya miujiza. Utapita tu kipulizia watu wanapona. Nipatie neema ya kumshukuru Mungu. Hata akakuitisha chochote utamshukuru nacho. Unaona hii watu wakushindwa hata kumtolea Mungu ni kwa sababu hawana neema. Hata kutoa huwa neema. Ukitaka kuwa mtoaji, jiombee neema ya kutoa. Mwambie give me the grace of giving. Ukipatiwa the grace of giving, chochote kile Mungu anataka utamwitisha. Hata si lazima uwe na pesa. Vyovyote vile utakuwa unamletea Mungu. Kwa sababu gani? You have that grace. So giving is not about because I have. It is the grace. Na ndio maana unakuta hata watu wengi wale hawana ndo givers kuliko wale walionazo. Wale walionazo wako na neema ya stingy. Wale ambao hawana wako na neema ya giving. Na ndio maana anapoa paka anakuambia natamani Mungu akinipatia pesa nitafanya hivi na hivi na hivi. Mungu akinipatia, kwa sababu ako na neema. Lakini wale walionao hawezi akasema natamani. Wao kwanza ndio wana criticize. Kutoa imezidi. Si makosa yake, ni neema hana. Sasa hana neema ya kutoa, kile ako na neema ya criticize. Kile unafanya sana ni neema uko nayo. Ukiwa na neema ya kupinga, ukiwa mpingaji ni neema ya kupinga ndio uko nayo. Sema amina. Sasa sijui umeangukia wapi wewe. Geukia jirani yako. Umeangukia wapi? Muulize tu kwa upole, kwa amani, usimgombeze maana amelala. Anaweza akajifanya ananyosha mkono, ngakutia kakofi, akijifanya kwa usingizini. Kumbe ni kukulipiza na kulipiza. Haleluya. Wajua wakati mtu katika usingizi huo kuna vita. Ukimgusa mtu akazike naye anaweza akajifanya tu ananyosha mkono. Kumbe anasema usisumbue tena. Anajilipiza hapo kwa hapo. May God give you grace. Nasema neema. So ukisoma Nehemia chapter number 2 verse number 18. So Paul kwanza ana recognize. Anasema it is only the grace of God imenifanya kuwa an apostle. Na it's only the grace of God ilisababisha nikafanya zaidi ya wengine. So if you want to do more, ufanye zaidi ya wengine pia, itisha neema. Itisha neema, utashangaa wewe unakesha wiki nzima na wengine wanashindwa. Ni neema. Wewe unaamua kujitolea kwa kanisa kuliko wengine, ni neema. Yaani unafanya vitu extraordinary because of the grace of God. May that grace be upon our lives. Hizi miezi miwili zimebakia, hiyo neema iachiliwe. Amen. Nasema hiyo neema iachiliwe. Amen. Naomba hiyo neema iachiliwe. Katika jina la Yesu iachiliwe. Kwa maisha yetu iachiliwe. Kwa kanisa letu iachiliwe. Kwa familia zetu iachiliwe. Kwa watoto wetu iachiliwe. Kwa wake zetu iachiliwe. Kwa waume zetu iachiliwe. Neema ya Mungu iachiliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Tuende katika kitabu cha Nehemia. Tukwamie hapo maana kuna wengine wameanza kushikwa na neema ya kulala. Number 218.
Kuna watu wameshaanza, tuko hapa lakini uko na neema tofauti. Mimi naongea kuhusu neema ya kukesha, wewe unaachilia neema ya kulala. Semeni amina. Nikawaeleza habari za mkono wa Mungu. That is the grace of God. Ulivyokuwa mwema juu yangu, pia maneno ya mfalme alivyoniambia, nao wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakatia mikono yao kwa nguvu na kazi iliyo njema. Nehemia alipoambia ile neema Mungu alimpatia hata kwa kiongozi wake, na hata akawapatia kwa mfalme aliyekuwa pale, vile mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, vile neema. Maana mkono wa Bwana ukiwa juu yako, it's the grace of God. Waliposikia habari za hiyo neema, they served God. They served God with passion. Si Mungu aachilie hiyo neema juu yetu. Nasema kile tunachotamani Mungu aachilie neema. Neema, ukitamani vitu vinaletwa. Na Mungu amenipatia hiyo neema. Sasa nikitamani vitu vinaletwa ovyo ovyo tu. Naomba iongezeke. Si ujiombea hata wewe nawe. Sasa waniangalia mimi. Si kila mtu ajiombee kivyake. Naomba iongezeke kwangu. Baba, natamani kitu fulani iongezeke. Si unaona mwingine hata ananiangalia mimi. Shauri yako. Mimi najiombea. I'm in prayer. Baba, natamani kitu fulani. Naomba iongezeke. Unajua Biblia imetuambiaje? Atazamaye mwanamke kwa kumtamani, tayari kitendo kile amekifanya. Si kweli? Sasa kama nikitamani nimetenda, so nikitamani nyumba si nimeipata? Kwani si utafsiri maandiko vizuri wewe nawe? Ukitamani tayari umeshatenda kile kitendo. So ukitamani wewe ni milionea, si tayari ushapokea hiyo neema? Sasa angalia wewe utafsiri vipi maandiko? Baba, natamani neema fulani, nimeipokea. Naomba Mungu aeke wasaidizi wako mawazo yako. Kile unatamani. Kile natamani Mungu eka kwa wasaidizi wangu sasa. Wapewe neema ya kutafsiri ndoto yangu. Nasema wapewe neema ya kutafsiri ndoto yangu. Mbona imeni nikisema yangu mnasema kidogo hivi? Imeni zenu bwana. Wapewe neema ya kutafsiri ndoto yangu. Mombasa hata muonge. Mnaniangalia tu, wengine wana neema ya kulala. Nasema wapewe neema ya kutafsiri ndoto yangu. Amen. Au sasa wapewe neema ya kutafsiri ndoto yako. Amen. Yako ona vile unasema kwa haraka. Yangu Mungu asaidie nyinyi. Awapatie neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nini? We need the grace of God. Why? Because the grace of God inatu transform. The grace of God inatupatia nguvu ya kushinda majaribu. The grace of God inatuwezesha kufanya mambo beyond human understanding. That's why kuna watu watakuuliza, nani hauchoki? Yaani wiki nzima umekesha kanisani, hauchoki? Hausikii njaa? Hey, haujakula wiki nzima, hausikii njaa? Ni neema. Inakupatia vitu beyond human understanding. Yale mambo watu hawezi wakafanya, wewe unaanza kuyafanya. Na naomba sisi sote hapa kanisani tupewe hiyo neema. Mpaka watoto wetu wapewe hiyo neema. Waume zetu wapewe hiyo neema. Jamii zetu zote zipewe hiyo neema. Uzao wetu upewe hiyo neema. So mwezi huu tuna neema tutapewa. Tutaachiliwa. Jumapili asubuhi nitaombea watu neema. Hapa hata Mombasa nitaombea mchana neema. Mungu